tunatarajia kwamba kwa sababu tuna maskauti takriban 1,030, kila mwanaskauti akipanda miche 40, tutakuwa tumefikisha au tutakuwa tunapanda tumepanda hiyo miti milioni moja. Na katika mwaka wa miaka mitano ijayo tutasaidia gavana wetu kufikia target yake ambaye amesema angetaka, au kigezo alichoweka cha katuzi la Embu ni miti milioni tano katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Na tunaweza kwa sababu tuko wengi, na katika mafundisho ya wanaskauti kuna jambo moja ambalo hutiliwa mkazo sana: uhifadhi wa mazingira. In the 6th Scout Law it states that mwanaskauti hulinda mazingira na ushiriki katika kuyadumisha. Karatasi za nailoni zimekuwa changamoto sana. So we have a project in scouting that we are calling plastic tanners. And we are collecting all the plastics, and they shall be used, or they shall be recycled to be used for other uses. So in that way, there's plastics that have become an eyesore to the environment will be well taken care of. Tunajua kwamba kwa sababu ya vile hali ya anga imebadilika kwa sababu ya kitu ambayo tunaita climate change, Embu County tumeona vile hiyo kitu imetusumbua huku county, na tumepata janga la drought ambayo hatujawahi pata ama kiangazi kwa miaka mingi sana. Na kwa hivyo sisi tutakuwa tumeshikilia mambo ya upandaji wa miti katika Embu County, na target yetu ni kwamba kwa kila mwaka tuweze kupanda at least 1 million trees katika kila mwaka, na tutakuwa tunaiweka katika budget. Tutashikana na vikundi vya wamama na vijana waweze kuanzisha nurseries, tununue hiyo miti na tuweze kuipanda. Na tutashirikiana na Scout Movement kwa sababu tuko na watoto katika kila shule, tuweze kupanda hiyo miti. Na tayari Scout Movement wameniambia wameanza kupanda miti pamoja na Rainforest Alliance ambao wako huku Embu County wakifanya hiyo kazi.